wewe nenda nyumbani kajitulize, mimi na msaka na mleta yaliyopita. Sawa kisa. Ama unajui kuwa mimi napendwa na wapenzi. Nalipa mtihani mgumu kwa kweli. Zito. Mimi nakupenda. Wazito, watu onyesha nini sasa? Watu wametulia mashtimu zao na kuja na mshawatu stimu. We vipi, wajichukulia aje bwana? We mwana, pangilia mwana wako, mikashani zingua. Wa, mwanangu, zingua babu, unazingua mani mwana. Mbiyo, unazingua ya nikijiweni. We, tuto kika nakuja kabisa na fimba na tamba mwanangu anakuulizia ya shemeji. Anakuja mwanangu hapa anakuulizia, oh, zi. Ni na pesa na naye tokea jana wewe. Amebonga sana mimi nikona da. Mimi kama vipi nimregeshe zangu ghetto yule. Aende zake nyumbani vile. Alafu sasa mkikuona nikuchukue nikufikishe kule. Kwa hiyo ukimpango mzima nikuchukue nikufikishe. Wewe ndio uko hapa ama? Sasa ile ndio nakuuliza kama atakuwa yupo hapa atakuwa kashaenda sana. Sasa umeshindaje kumzuia na unajua kila siku uchaki kulia. Na unajua kila siku akijapo unamzuia. Umeshindaje kumzuia leo hii? Wazito wewe unazingua. Wewe cheki tulia. Unazingua zito. Wewe cheki tulia. Bwana wewe bwana wewe ni kompikiti. Yule bwana mtoto wa kike hawezi kukaa na sisi katika mazingira haya. La kwanza. Alafu la pili. Wewe unazingua mwana. Yule bado ni mtoto wa shule. Atakuja kuvimbia mapicha hapo mwanangu atakufanyia masada sada mwanangu utaamini wewe. Achana naye yule mtoto wa kike. Atakuja kukuonyesha laana hapo nakwambia. Wewe kwa hiyo kama ndo mtoto wa kike ndo mimi nafanyaje? Wazito, matuonyesha nini sasa? Wazito mimi, oya nakupangilia na nishikilia panga. Wewe unatuonyesha pigo gani sasa? Oya, watuletea pigo za kichumba. Alafu wewe mchumba tu, umekufundisha mwenyewe uni wewe. Wewe dogo usituletee pigo za kishoga. Wewe mtoto wa kike wewe bado mchumba tu. Wewe utarudi kwa ume zako, unatuonyesha nini sasa? Wewe nimekufundisha mimi mwenyewe uni alafu unataka kukuletea nuksi. Kwanza mwana wewe. Mwana. Wewe tulia. Zito, mimi kuna kitu cha kukwambia. Niambie. Mimi naje kwa wako. Hebu acha utani wako. Nisha kutania. Hivi una uhakika na unachokisema? Ndio. Na hapa nilipo, hata sijui nifanyeje. Sasa utajuaje wafanyaje na wakati ushafanya? Hebu niangalie. Mimi sipo tayari kuitwa baba. Umenisikia? Mtoto ni wako. Sasa mimi naanzaje kuitwa baba wakati huu? Naanzaje mimi kuitwa baba sasa? Zito. Zito. Wazito. Mimi nakupata uko. Shikamoo dada. Marahaba. Una nini?
Mbona kutapika na asubuhi? Hamna. Jana nimekula chakula sana wewe. Ndio. Alafu mbona mimi sitapiki? Mbona mimi sitapiki? Nataka ukanipeleke kwa mwenyekiti kiombe. Mara moja. Hebu twende. Twende. Shikamoo.